Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na video hii ya leo tutakwenda kuona jinsi gani ya kutumia loops katika faili zetu. Katika video zilizopita tulikuwa tunafanya tu kawaida, tunaweka data zetu ndani ya file kawaida tu bila kutumia loop, lakini pia tuna read data kutoka katika file bila ya kutumia loop. Sasa tuangalie loop ina umuhimu gani, loop inatumika vipi katika kuandika ndani ya faili yetu, lakini pia kuread data zilizo katika file. File kawaida huwa inabeba kiwango kikubwa cha data, na programs zimekuwa zikitumia loop kuweza kuprocess data katika file. Ingawaje baadhi ya programs zinatumia files kuhifadhi sehemu ndogo tu ya data, kama sisi tulivyoona program zetu za nyuma, tulikuwa tunafanya tu kuhifadhi data chache tu, ambapo ilikuwa haina haja ya kutumia loop, just kuweza kuweka tu hizo data zetu mara moja basi. Lakini sasa kawaida ilivyo, faili huweza kutumia kuhifadhi large collection ya data, na hii sasa inapelekea wakati ambapo program inaandika ama kusoma kiwango kikubwa cha data kuweza kutumia loop kuweza kufanya hivyo. Sasa tufanye mfano mdogo ambao mfano huo utatupeleka moja kwa moja na kuona loops inatumika vipi. Na mfano huo tutahitaji data kutoka kwa user, so user ataingiza data, lakini data ambazo zinatoka kutoka kwa user sisi hatuzifahamu. Kwa hiyo anaweza akaja user wa kwanza akatumia hii program akatia data kiwango ambacho anahitaji yeye, na akaja mwingine akatia data kiwango ambacho anahitaji yeye. Kwa hiyo hapo sisi hatuna ile specific amount ya data ambazo zitaingizwa na hawa user ambao watakuja kutumia hii program yetu. Sasa program hii ambayo tutaitengeneza itachukua sales amount katika siku kadhaa, ambazo user ndio atasema yupo na sales amount kwa siku ngapi. So user kitu cha mwanzo tutamhitaji aweze kusema yupo na sales amount za siku ngapi, na baadaye kuweza kuprocess kwa kuhifadhi hizo sales amounts katika faili yetu, lakini pia baadaye kuja kuread hizo sales amount katika program zetu. So moja kwa moja wacha tuweze kutengeneza faili ambayo faili hii tutakayoitengeneza leo wacha tuiite write_cells simple to .py. Enter. Then tuanze kwa kutengeneza main function. So define main, then mambo yetu yote tutayaweka ndani ya function yetu ya main, ambapo kitu cha kwanza cha kuanza nacho ni kwenda kuchukua idadi ya siku. Kwa hiyo user atatakiwa kuingiza idadi ya siku ambazo cells. So moja kwa moja tutengeneze variable ya num_days, ambayo hii itakuwa ni sawasawa, tunachukua input kutoka kwa user. So integer siku, tunafahamu hamna decimal point katika siku, so tutatumia integer, then input, then tuweke ujumbe mfupi tu hapa ambao utamwambia for how, just tunamuuliza many days do you have cells, simple kama hivi. So ataingiza hapa mbele ya hii statement, atatia zile siku ambazo amefanya mauzo. Then baada ya hapo kinachofuata katika hii programu yetu ni kuweza kutengeneza file, open file. Okay, simple. Tutakuja tunafahamu tunatumia function ya open kuweza create ama kufungua faili yetu. Tunaanza kwa declare variable ambayo itakwenda reference ile file object, so cells_file, jina la variable yetu ambayo itakuwa ni sawasawa function yetu ya open. Okay, then ndani ya function yetu ya open tunafahamu kuna vitu viwili vinakuwemo argument zetu, ambayo ya kwanza ni path ya faili yetu. Simple, mimi nitakuja nitacopy katika moja ya faili zangu huku ili kurahisisha. Nitachukua path yangu hapa, tayari ipo, so nitacopy, then nitakuja huku na nitapaste hapa. Okay, vyote tumeshajifunza katika video zilizopita, hiki ambacho nimekipaste hapa. So baada ya hapo na mod nitatumia hii w kwa sababu nakwenda kuwrite katika hii faili yangu ambayo naitengeneza hapa, na jina la file wacha tuweke cells. Okay, simple kama hivi. Then baada ya hapo kitu ambacho kinafuata ni kuweza kutengeneza loop sasa, ambayo loop hiyo itakwenda kuchukua amount of cells kwa kila siku kulingana na siku, idadi ya siku alizoingiza huyo user. So tutumie for loop, tutaweka for count simple to variable name in range
Okay, range yetu itaanza moja, koma, tunaweka ile variable yetu ambayo imehifadhi number of days ambazo amecells, so num_days, then +1 increment 1, kwa sababu kama unavyofahamu range ile namba ya mwisho inakuwa haizingatiwi na sisi tunataka iweze kuwemo pia, kwa hiyo ndio maana tumeweka +1. So baada ya hapo ndani ya loop yetu wacha tutengeneze hii logic yetu ambayo tutatengeneza variable hapa yenye kuitwa cells ambayo itakuwa ni sawasawa na float. Tumwambia hapa input. Sasa hapa anaingiza hizo cells kwa kila siku, so input enter the cells for day, then tuweke hashtag hapa. Hashtag hii itakwenda kutoa nambari kulingana na siku alizoingiza. Kwa hiyo akiingiza siku 6 amefanya cells, maana yake itaanza kupita round ya kwanza katika loop yetu, itatoa 1 ndio mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo hashtag 1 ataingiza cells ya hiyo siku, itakuja tena hashtag 2 hivyo hivyo, kama unavyofahamu loop inavyofanya kazi. Tayari tumeshaona katika loop huko nyuma video zilizopita. So hapa tutaweka hii and then wacha tuweze kuconcatenate na hii count hapa. So wacha nitoke nje ya quote hapa, weke alama ya plus, then hapa to convert kwenda katika string, then count variable yetu, then baada ya hapo nayo tuweke alama ya plus concatenate na string hii ambayo ni hizi colon, simple kama hivyo. Utaona output the way ambavyo itaonekana. So baada ya kuweza kufanya hiki hapa, kuweza kuchukua data hiyo cells kwa kila siku kulingana na siku ambazo user atakuwa ameingiza yeye mwenyewe, wacha sasa tukaandike hizo cells amount ambazo zitakuja kutoka kwa user kuziweka katika faili yetu ambayo tumeifungua huku juu yenye kuitwa cells.txt. So hapa chini twende write cells amount ambazo ataingiza kwenda katika faili yetu. Kumbuka tumo ndani ya loop bado, ukiangalia indentation tumo ndani ya for loop yetu. So cells underscore files, okay, variable yetu ambayo itatuwezesha ku reference object yetu ya file, then dot write method ndio ambayo tunaitumia kuweza ku write data kwenye file yetu, then to convert. Kama unavyofahamu ile data ambayo inapelekwa kwenye file kwa ajili ya kuandikwa mule kuhifadhiwa lazima iwe katika hali ya string. Tumefahamishana katika video zilizopita. So str kuiconvert cells amount yetu ambayo itakuja iwe katika hali ya string pale ambapo inaandikwa katika file. So baada ya hapo hii cells ni hii hapa. Kwa hiyo ya kwanza ambayo itaingia itakayochukuliwa itakwenda kuandikwa katika file moja kwa moja hapa kwa kupitia hii statement ya pili tunomaliza kuiandika. Lakini pia kumbuka lazima uweke ile \n ambayo ni escape sequence kwa ajili ya kuonesha kuwa line ya kwanza inaishia hapa katika faili yetu kule. Nadhani tunakumbuka kitu hicho. So tuweke \n, then itakuwa tayari imekamilia statement yetu hii ya kuweza kuandika hizo cells amount ambazo zitakuwa zikiingia katika kila mzunguko. Then tuweze kufunga close faili yetu ambayo hii tutatoka nje ya loop yetu. Tayari tunafunga, imeshamaliza loop yetu kufanya kazi, data zote zimeshapokewa kutoka kwa user, zimeshaingizwa katika file na tayari tuweze close faili yetu kwa sababu tayari tumeshamaliza kuweza kuitumia. So ni muda wa kuweza kuiterminate na programu yetu. So file.close method yetu tunaitumia, then wacha tu print tu ujumbe wa kuonyesha kuwa tayari imekamilia, data alizoziingiza zimeshahifadhiwa katika cells faili yetu ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kuhifadhi data hizo ambazo user ataingiza as a cells amount za kila siku ambazo idadi ya siku alizouza. So wacha tu print simple message to data written to cells.txt, then wacha tu call function yetu kwa ajili ya kufanyia execution. So main function simple like that, na tayari tumeweza kukamilisha programu yetu. Wacha tuweze kurun na kuona jinsi ambavyo inafanya kazi. New terminal, then change directory cd kwenda katika folder ya file, click enter, then to run file programu yetu write okay write underscore cells.py, click enter. So for how many days do you have cells?
itaanza kwa kumuuliza hivyo programu yetu. So atakuja yule wa kwanza, pengine hii program ipo Play Store, kuna wauzaji tofauti tofauti wameweza kudownload hii program wanatumia. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na siku ambazo amefanya mauzo. Kwa hiyo mimi let's say ya kwanza nitaweka 5. Siku 5, click enter. Enter the sales for day 1. Umeona? Ataingiza hapa sales ya day 1, let's say 200, click enter. Enter sales for day 2. Itakwenda hivyo hivyo, ataingiza enter sales for day 3. Kwa hiyo inakwenda mpaka kufika ile idadi ya siku alizoingiza ambao ni 5. So 70, let's say namba tu nimeweka hapo. So data written to a sales.txt. Tayari data zetu alizoziingiza hizi ama data zake zimeshahifadhiwa katika file. Na kweli ukija katika faili yetu, acha tuangalie kweli kwenye faili kuna kitu kilichohifadhiwa sales.txt. Unaona? Hizi ambazo tumeingiza hapa tayari zipo ndani ya faili yetu ambayo tumeitengeneza katika programu hii iende kuhifadhi zile cells. Sasa nadhani unaona umuhimu wa loop katika zile program ambazo utakuwa unachukua data hujui idadi yake, ama data ambazo unakwenda kuhifadhi katika hiyo file yako ni nyingi sana. Let's say mtu anaingiza cells kwa siku 30. Kwa hiyo itabidi hapo ingekuwa hujatumia loop uanze kuingiza data moja kwenda nyingine. Ni kitu ambacho unaona kama inakuwa kigumu sana ama kinaleta changamoto kidogo. Lakini unapotumia loops kama hivi, simple tu, unatengeneza logic yako, unachukua kulingana na siku ambazo user ataingiza, na then unapokea zile amount na unahifadhi katika faili yako. Na hata katika kuread kutoka katika faili huku kuja katika programu yako, let's say unahitaji kumpatia total ya amount zake zote kwa mwezi alizoingiza, una uwezo wa kuread kwa kupitia loop pia. Okay, tutakuja kuona hapa muda so mrefu. Achilia zile programs za nyuma tulizozifanya ambazo tulikuwa tunaanza kuchukua line moja moja hapa. Let's say mtu ana data ama ana sales amount za siku 100 na anahitaji kupata total zake na tumeshazihifadhi katika file. Sasa ili kuweza kuzivuta, kama tukitumia njia tuliyokuwa tunatumia katika video zilizopita, tuanze kuandika read line moja baada ya nyingine hadi zifike 100 na kuwa issue. Lakini unapotumia loops moja kwa moja inaenda inavuta, ina plus, inavuta, ina plus, inavuta, ina plus hadi unapata total amount ya hizo cells ambazo amount zimehifadhiwa katika file. So nadhani umeweza kuona na kujifunza kutumia loops katika kuchakata data zako katika file, kuweza kuandika data zako katika file na kuweza kuread data katika file kuja katika program. Tutaenda kuona muda so mrefu katika video ambayo inafuata. Una maoni na maswali, kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ya video hii. Mimi na wewe tukutane katika video ijayo. Hakikisha umelike video hii na umeshare na wengine wapate kujifunza. Asante sana, tukutane wakati mwingine.